President William Ruto's allies have vowed to oppose the Election Laws Amendment Bill 2022, terming the bill as draconian and one that will bring chaos. Now, the bill has solicited controversy due to a clause banning live transmission of election results. Tumesikia ya kwamba kuna mjadala unakuja bungeni kesho. Nataka niongee na wabunge wote wa mrengo wa Kenya Kwanza, wabunge wa UDA, wabunge wa Ford Kenya, wabunge wa ANC. Tusikubali marekebisho ya sheria ambayo yameletwa kusema ya kwamba results zisitangazwe kwa ma-TV. Sababu results zisipotangazwa kwa ma-TV, hiyo ni njama ya wizi. Now, the ongoing